So hii nchi imekuwa na phases. Ukurasa wa kwanza ulikuwa independence. Wa pili ni second liberation. Na hiyo tumepata. Si tuko na uhuru sasa? Yeah. Tuko na uhuru. Yeah. Human rights tuko nayo ya kutosha, si ndio? Yeah. 2010 constitution iko nayo. Hata BBI sisi tunasemanga hata hiyo ni sawa. Lakini we already have got that freedom. We have got that freedom. Tulipata. Sasa ile tunaelekea ni kingine. Na hiyo ndio the ultimate freedom. The ultimate freedom ni hii. Besha. Besha. Hii. Na musidanganywe na mtu, hiyo ni wheelbarrow, hapana. Ni hii. Ukiwa na hii, hakuna mtu atatawala wewe. Hakuna nini? Mtu atatawala. Na hiyo ndio inaitwa economic revolution. Ndiyo hata tunauliza wazee ambao wamekuwa kwa second liberation, wakati yao umeshafika, umeisha, asanteni sana, sasa wachie sisi. Tunajua hii. Tunajua nini? Yesha.